Mtazamaji, tujifunze kuhusu tanzu za fasihi simulizi. Leo tutajifunza kuhusu tanzu wa hadithi. Kumbuka tuna tanzu tano za fasihi simulizi, tulikuwa tumezieleza katika video zetu hapo awali. Kwanza ni hadithi, hadithi, semi, semi, ushairi simulizi, simulizi, maigizo na mazungumzo, mazungumzo. Kwa hivyo leo tutaanza kwa tanzu wa kwanza ambao ni hadithi, tujue maana ya hadithi, sifa na umuhimu wa hadithi. Na tuseme ya kwamba hadithi ni masimulizi yanayowasilishwa kwa lugha ya nadhari kuhusu mtu ama watu, matukio na mahali mbalimbali. Na tuseme ya kwamba lugha ya nadhari huwa ni lugha ambayo ambayo maelezo yake yanawasilishwa moja kwa moja katika mfululizo wa sentensi ambazo zimepangwa katika aya. Kwa hivyo ile ndio lugha ya nadhari. Na hadithi huwa na sifa mbalimbali. Kwanza tunasema kwamba hadithi huwa na wahusika, wahusika wa aina mbalimbali, na hawa wahusika katika hadithi wanaweza kuwa wahusika ambao ni binadamu, wanyama, mazimwi, miti, mawe na kadhalika. Pia tunaweza kusema kwamba hadithi hueleza matukio ambayo yanatokea moja kwa moja, kuanzia tukio la kwanza, kati au hadi tukio la mwisho. Kwa hivyo hadithi huwa na ploti, ploti ambayo sahihi ama nyepesi, ambayo haina mbinu changamano, ambayo imepangwa kutoka mwanzo, kati hadi mwisho. Pia hadithi tusema kwamba hutumia lugha ya kimaelezo au lugha ya nadhari ambayo inatumiwa pale kwa ajili ya kutumika. Nne, hadithi huwa na mtendaji au fanani. Fanani ni msimulizi wa hadithi fulani. Kwa hivyo hadithi yote ile lazima iwe na fanani ambaye ataweza kusimulia na hadhira ambao wanashiriki. Pia tunasema kwamba hadithi husimulia matukio ya kweli, maadili ya kubuni, bora yawe haya matukio yawe ni ya kubuni ambayo yako na maadili mbalimbali. Pia hadithi hutambwa jioni wakati shana zimekamilika, hususan baada ya chakula cha jayakula ama wakati ngojea chakula kiive. Huo ndio mwafaka wa kuweza ama kutambwa kwa hadithi mbalimbali. Sasa tukasema kwamba pia hadithi huwasilishwa kwa hadhira. Kwa hivyo hadhira katika hadithi huwa ni hadhira hai, ile ni wale wahusika ambao wanashiriki kwa kuonana ana kwa ana na msimulizi ama fanani wa hadithi ile. Na pia tunaweza tukasema kwamba hadithi husimuliwa mahali maalum, sehemu maalum. Pia kwa hivyo inaweza ikakuwa nyumbani pale mahali ambapo watu wote wanakaa, pia pengine chini ya mti, uwanjani na kadhalika. Sasa tukasema kwamba hadithi pia zina umuhimu wake ama dhima. So tuangalie dhima, dhima za hadithi. Dhima ni sawa na dhima ni umuhimu. Umuhimu, umuhimu. Kwanza, hadithi huelekeza jamii kuhusu mambo mbalimbali. Hadithi huelekeza jamii, kuelekeza jamii kuhusu mambo mema au mambo maovu ambayo yanatokea. Pia tuweza tukasema kwamba hadithi hudhihirisha, huridhisha elimu ya jamii fulani. Kwa hiyo yale maarifa mengi ambayo ya kijadi ambayo watu hupata kama vile sayansi, kilimo na kadhalika, naaminika kwamba asili yake haya hapo awali ni kutoka vizazi vya jadi hadi vizazi vya sasa. Pia umuhimu mwingine ni kwamba hadithi huweza kukuza uwezo wa kukumbuka. Au ile msimulizi wa hadithi lazima aweze kukumbuka hadithi yenyewe ili aweze kuisimulia kwa hadhira ambayo ako nayo pale. Hata pia hadhira ambayo inashiriki lazima wasikilize ili wao wenyewe pia wawe na uwezo wa kusimulia wengine. Na pia tuseme kwamba hadithi uhalalisha desturi mbalimbali za kijamii. Hadithi zingine huelezea kuwepo kwa hali fulani. Kwa mfano kama visakale huelezea imani mbalimbali na kadhalika. Na pia unaweza kusema pia hadithi huonya. Hadithi huonya, mambo watu katika jamii mbalimbali. Na nyingine ni kwamba hadithi huhifadhi na kuendeleza jamii, huhifadhi na kuendeleza historia ya jamii. Sio historia peke yake, historia hata pia tabia ya jamii na mambo mengi. Pia hadithi ni kitambulisho cha jamii. Sababu kila jamii huwa na hadithi zake ambazo wanaweza wakasimuliana wao kwa wao. Pia hadithi hukuza ujasiri, hali ya kuzungumza mbele wengine. Mtu anaweza akasikiliza na kuzungumza mbele ya hadhira. Hadithi pia huunganisha watu katika jamii pale ambapo watu wanakaa chini kusimulia ama kusikiliza hadithi fulani. Shukrani za dhati na kuomba kwa heshima, tafadhali ukiona video hii subscribe ili tuendelee kufunzana na kuelimishana, wale ambao hawako nyumbani, wanafunzi, wazazi
tuendelee kusoma na kukipenda lugha na kuipenda lugha ya Kiswahili. Jina langu ni Mwalimu Joseph Kariuki Gachie.